Kwa mchezo, mmemaliza kwa sare goli moja moja, tuambie mchezo wenyewe ulikuwa mchezo aina gani? Tough. Unajua mimi sikumbuki mara ya mwisho lini tulikuwa na mechi rahisi dhidi ya Coastal Union. Mechi zote dhidi yao ni tough. Mechi ya mwisho ambayo tulicheza hapa magoli matatu kwa mawili tunashinda sisi, ilikuwa na controversies nyingi. Na tunashinda mechi lakini kwa mazingira magumu sana. Mchezo wa kwanza wa msimu huu tumecheza Tanga kule, ilikuwa ni mchezo ambao na mikiki mikiki. Na mchezo wa leo pia kama ambavyo unaona tumejitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu lakini bahati haikuwa kwetu. Kwa timu tumeona wamecheza vizuri. Kila mtu kwa nafasi yake. Waliokuwa wanalinda walilinda sana, tulikuwa tunashambulia tulishambulia sana lakini haikuwa bahati kupata ushindi kwenye mechi ya leo kutokana na nature halisi yenyewe ya mchezo. Otherwise ilikuwa mechi nzuri sana. Ibwe, licha ya sare ya mchezo leo lakini tunamshuhudia Fela Sufu tena anaingia kambani kuandika bao la 12. Pengine labda mbio za kiatu unazitazamaje kwa mimi kama Faisal, kwanza simuoni akishindana na mtu yoyote kwa sababu Faisal ni mchezaji wa aina yake mwenyewe binafsi na ni mtu ambaye anapambana kwa jitihada zote kuhakikisha kwamba anaisaidia timu overall, sio kuhusu yeye mwenyewe anaweza kuachieve kitu gani. Kwa hiyo alichokifanya leo Faisal tena kuongeza namba kwenye magoli yake ni kwa ajili yake yeye, lakini kikubwa zaidi ni kwa ajili ya timu kwa ujumla. Na tumeona kwamba imekuwa ni goli ambalo lina mantiki kwa sababu tumesekiwa alama moja ambayo ilikuwa ina hang kuondoka na alama zingine mbili ambazo tumezidondosha leo. Mimi ukiniuliza kuhusu Faisal, he's a fantastic player, ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kudeliver individually, ana uwezo wa kuifanya timu icheze na ana uwezo wa kutengeneza mchango mkubwa kwenye timu kama ambao tuko nao sasa hivi. Kwa hiyo kwetu Azam Football Club ni kuhusu timu zaidi na sio kuhusu Faisal. Mchezo wa 3-4 kama sio wa 5 mnacheza bila typical striker. Inawezekana alama mnazozipata na idadi ya magoli mnayoyashinda yamewasahaulisha umuhimu wa mtu huyu pale mbele. Striker tunaye. Bahati mbaya strikers tulokuwa nao wengine wana majeruhi. The likes of kina Dube, Alasane Diao, Navarro, wote ni majeruhi. Na Waswahili wanasema kuvunjika kwa kinu sio mwisho wa kutwanga, sio? Nafikiri kama nimesema sawa. Hatuwezi kuacha kuendelea kucheza na kuapply falsafa ambazo mwalimu anaona zinaweza kumfaidisha kwa sababu tuna strikers wako injury na ni kipindi kigumu kwa sababu hatuwezi kuingia sokoni tena recently, wala hakuna namna yote ambayo tunaweza kufanya kwa sababu tunahitaji kuwa na aina ya wachezaji ambao ni wa quality yetu kama ambao tumewachagua mwanzo. Kwa hiyo hatuna typical striker, yes, kwenye mechi almost 6 zilizopita. Hatuna mshambuliaji halisi juu na hatuna mechi ambayo tumepoteza zaidi ya kutoka sare. Kwa hiyo tumeshinda mechi ambazo tumeshinda magoli mengi na mechi ambazo tumetoa sare tumefunga magoli. To us hatujasahau kuhusu striker. Tunaendelea kuwauguza strikers wetu, very very soon watarudi na tunajua kwamba tuna mechi kubwa inakuja tarehe 17, kwa hiyo we need them wakiwa fresh. Nimalize na swali la mwisho. Inawezekana kusuini unaingia kama miongoni mwa timu zinazoisumbua Azam ukitoa Simba, Yanga ambao wao unaonekana mko kwenye level moja. Kwa sababu hiyo inawezi kuingia kwenye Yanga ya Azam Football Club. Yaani na Hashim wamecheza vizuri, wamepambana sana kwenye mechi yetu lakini sio quality ya aina ya timu ambayo unaweza kusema ni wapinzani wa Azam Football Club. Nilisha declare interest tangu mwanzo. Nikasema timu pekee ambayo tunaweza kushindana nayo, timu ambayo imeshindana na sisi, pengine Young Africans. Kwa aina ya timu ambayo tuko nayo, magoli tunayofunga, quality ya timu yetu kwa ujumla na aina ya vikosi ambavyo kila timu inayo. Of course unaweza kuzungumza hivyo lakini kwa timu zilizosalia sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kuingia kwenye rada ya Azam Football Club. Coastal Union wakiwa miongoni mwao. Asante. Thank you. Hashim, labda sare hii ambayo umeipata leo inaweza ikawa imetia doa kwenye ambition zenu au matamanio yenu kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Of course. Kupoteza kungekuwa kutoka sare leo ni kubaya lakini kupoteza kungekuwa ni kubaya zaidi kwa sababu tungeacha alama zote 3 na ungesingatia kwamba tumesogea kidogo. Sisi tuna michezo 20 sasa tofauti na wenzetu. Kwa hiyo hali halisi ya kilichotokea leo somehow kimetu demoralize lakini hakituvunji moyo wala hakitukatishi tamaa hata kidogo kwenye kile ambacho tunakiendea. Tunajua kwamba tuna timu nzuri, tunajua bado tuna mechi ambazo tunahitaji kufanya vizuri ili kuona tunaendaje kwenye michezo inayofuata. Good luck ni kwamba pia tuna mechi ngumu ambazo tunamalizana nazo mapema tangu kuanza kwa raundi ya pili, alafu tutakuwa na namna ambavyo tunajua tunafunga hesabu kwenye raundi hii. Kwa hiyo bado tupo. Shumwebwe, pengine labda tumalize na ile hapo. Tangu jana
juzi na leo bado Azam FC kwa trending kwa kweli kuhusiana na mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Pengine labda una kipi cha kucomment katika hilo? Kwa Dube sina cha kucomment kwa sababu wakubwa wangu wa kazi walishamaliza hili jambo na ni jambo ambalo kwa Azam Football Club limepita done and dusted. Maelekezo yalikuwa mafupi na naomba niyarudie kwa faida ya wale ambao hawakusikia. Jambo la kwanza, inawezekana mchezaji ameamua mwenyewe kuondoka. Akiondoka anajua kwamba ana mkataba wa miaka miwili na nusu ambao umesalia, contract yake inaisha 2026. 2026 kutoka leo 2023 bado kuna miaka miwili jumlisha. Umeelewa sijui. Kwa hiyo maelekezo ambayo yametolewa na wakubwa wa kazi ni kwamba sawa kuondoka. Nenda. Ni sawa kuondoka. Whether anakwenda timu nyingine au ni kwa matashi yake mwenyewe ameamua kuondoka. Sawa, ondoka, nenda. Lakini nenda kwa utaratibu unaotakiwa kama ulivyo kwenye maandishi yako, kama vile ambavyo tulikualika sisi kuingia ndani ya club. Kwa hiyo iwe wazi kwamba Azam Football Club hawana tatizo na mtu yoyote kwenye kuondoka klabu ni kwetu. Muda wowote, saa yoyote anyanyuke aende, lakini kwa kufuata kile ambacho watu walikuwa wamekubaliana tangu mwanzo. Na kama atahisi kwamba ni ngumu pengine kulipa hiyo buyout clause, ameruhusiwa pia kuwapo ndani ya klabu mpaka muda wake utakapomalizika aondoke kama free agent, no problem. Maelekezo ya CEO ni kwamba ikiwa ni yeye mwenyewe mchezaji amefika hiyo dau na anataka kuilipa, aje ailipe. Akishalipa, atakapoilipa tu ikawa confirmed kwamba imelipwa, barua yake ya kuondoka klabuni anapewa hapo hapo. Haina kona yoyote. Vivyo hivyo kama kuna timu iko nje possibly inahitaji huduma yake na iko tayari kulifanya hilo, iandike maombi rasmi ndani ya klabu yetu. CEO amethibitisha hivyo hivyo tena kwamba timu yoyote itakayokuwa imekuja front ikamaliza hilo jambo, na barua yao wanaondoka hapo hapo ya kumruhusu mchezaji kwenda kwao. Kwa hiyo kwa kuyasema hayo machache, naomba nilimalize hilo swala la Dube, tuishie hapo. Si kwa ubaya, lakini pengine labda mmezungumza pengine kama ataamua kurejea. No comment. Coach, tunashuhudia lakini kuna baadhi ya picha ambazo amefuta. Ni matashi yake binafsi. Kwangu mimi no comment. Sisi tunajua kwamba timu yetu bado iko pamoja, iko intact na inaendelea kutufanyia kile ambacho kinapaswa kufanyika. Lakini Hashim, siku kadhaa zimepita labda tangu baada ya kumpa maelekezo nini cha kufanya, kuna hatua zozote ambazo amejaribu kuzifanya ambazo tayari zimeshafikiwa kwenye rasmi katika ule utaratibu ambao umemuelekeza? Ambacho tulipaswa sisi kukifanya ndicho hicho ambacho tumekifanya na ni usahihi kukifanya. Kwa hiyo tunasubiri as a team response kutoka kwake. Ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Lakini vingine vyote, msimamo wa timu ulishawekwa wazi kwamba ni 1-2-3 kwa mtindo huu basi. Tumalizane na hili hapa. Waambie wa mashabiki wa Azam FC labda kuelekea katika mchezo wa tarehe 17, maana kitu kinachofuata ni Jangwani bila shaka. Sisi wanyonge na nilisema tangu mchezo uliopita kwamba tunataka ubingwa kwa sababu inawezekana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwa jitu leo linaweza likapigika Morogoro, likamwagika. Kwa hiyo viporo vinachacha na mechi zinakuwa ngumu. Kwa hiyo Azam Football Club kwenye ubingwa tupo na endelea kusisitiza hilo. Na ili sasa ubingwa, ili uwe bingwa, ili upambane na watu ubingwa, ni lazima ufue timu kama hizo ambazo zina tabia za ubingwa ubingwa. Kwa hiyo mechi ya tarehe 17 ni mechi nyepesi. Kwetu sisi as a team ni mechi nyepesi. We are very ready kwa ajili ya hiyo mechi. Wasije wakadanganyika watu na hizi sare tunazotoa au kwa namna ambavyo tunacheza kwamba hatuna striker. Sisi hatuna striker. Yes, tumetoa sare lakini tunayo timu ya mpira wa miguu, tunayo mwalimu kweli. Mashabiki na uhakika wanajua kwamba tunaweza kudeliver kitu gani, especially linapokuja swala la mechi kubwa. Kwa swala la mwisho, jua nani na Tanzania Prison, nani bora? Ah, Prison ni noma. jambo avande. Ah, Prison ni noma. Prison ni hatari. Unajua starehe ya askari, askari magereza. Unajua kuna FFU hawa tunaowaona sisi wanapita. Alafu kuna wale kikosi cha kutuliza fujo cha magereza ndio kilichopelekwa leo uwanjani. Wanapiga kwenye ugoko tu. Koplo Samson Mbangula, afu mimi nampenda, ni mshikaji wangu yule. Mwanangu kabisa yule. Aliyekuwa anauliza kwamba yule nye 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 na tutakwenda kumpinga hata huyo Mbangula anyuya na pinta wapi. Kamuona leo. So Adelila yule, yule za Mbangula mwenyewe yule. Kila mtu kafurahi, kusema kweli mimi nimefurahi zaidi. Na saizi kuna huyu bwana, ngoja nikuonyeshe msemaji wao anavyopambana kuonyesha kwamba hapa sasa mpinzani wao msemaji wao naye yuko huko anapambana kuonyesha kwamba mbona na wale wametoa sare ya msemi, wewe umepigwa. Lakini wanasema hawana hofu kwenye ubingwa. Wewe unaona alivyokaza msuli? Yeah, wanasema hawana hofu na ubingwa. Sasa ubingwa anatoa wapi? Wa kwanza Yanga, wa pili mimi? Wanasema wao vizuri, wako vizuri 100%. Wa kwanza Yanga, wa pili mimi, ubingwa anatoa wapi? Atawapiku kama ndio hiki kimeanza kuchacha. Watafute friji kubwa.
Watafute freezer kubwa sasa ili watunze chakula kisichache. Otherwise hamna timu pale. Leo sio wewe.